yake ni Paul Joshua Isaac. Mimi ndio kiongozi wa kanisa la Evangelical Free in Kenya. Countrywide. Na nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo amefanya. Kutupa ushindi wa ukweli. Kwa sababu kesi imekuwa miaka 12. Lakini tarehe 21 Mungu akatupa ushindi. Sasa sisi ndio washindi. Na mimi ni baba wa watu wote. Wala wa Kiveri wa hapa wote ni wangu. Mimi naomba tu ya kwamba watu wako Kiveri, watu wako Fuhuye, tuungane tuendeleshe mkutano. Nashukuru serikali, tena serikali yetu ya Kenya. Kwa sababu imekuja na kuchunguza mkutano ya aina mbaya. Tepia mbaya mbaya. Aina ya Makeni. Hii Evangelical Free Mission in Kenya sio ya aina hiyo. Evangelical Free Mission in Kenya inafuata sheria za serikali. Wanasomesha watoto, wanaenda hospitali, wanafanya chochote kile. Na vile serikali inataka tunafuata. Nawaambia tu wale wengine ambao wako hapa. Nyinyi ambao nyinyi mko hapa. Namwambia wale wengine ya kwamba watu wa Kiveri sio adui zenu. Watu wa Kiveri ndugu zenu. Tuje pamoja tuendeleze kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Kiveri ukiwaona msiwachukie kama adui. Tuko pamoja na hawa ndugu zetu na tufanye kazi pamoja. Bora tu wakubali ya kwamba ndugu zetu. Kusiana na mkutano wa vijana ambao unaendelea leo, labda ni yeye kama kanisa kuwafikia vijana hao. Leo ni mkutano wa vijana. Mimi mwenyewe ndio ni mwanzilishi wa vijana kanisa la mkutano wa vijana. Mkutano wa vijana lengo sana ni kwamba wanafundishwa mada ya kinyumbani, mada ya maisha ya kisasa. That means masomo na tabia, wajue tabia za mkutano. Lazima wafuate sheria za mkutano. Sisi tunakaribisha aina yote, aina ya mafundisho yote. Bora yawe mafundisho mazuri, wafundishe vijana. Na nafikiri jana walipata mafundisho kutoka kwa kanisa mengine. Nafikiri umeridhika na hayo. Na lengo la mkutano wa vijana ni kufundisha vijana maadili ya kienyeji na maadili ya kanisa. Alafu kumekuwa na mvutano kati ya serikali na upinzani nchini. Nini kama kanisa wito wenu kwa hawa viongozi wa kidini? Mimi kama kiongozi wa kanisa la Evangelical, hii mvutano wa siasa wa opposition na serikali, mimi naomba tu ya kwamba hawa waketi waungane, waketi chini wasungumushe, walainishe maneno, Kenya iendelee mbele.